Nimefikiria kuna mtu hapa. Sasa kama lazi kamebaki hapo si. Ah wewe ndio hapana, unajua ni mtoto akitoka shule. Sasa nikikupea unajua hii chai. Ah wewe. Chai unajua inatakanga escort. Eh hiyo ungejibaia dogo. Unajua sasa. Sasa kama dazi kenye kako ni kama mtoto. Unajua ulikuwa umeniambia utanifanyia hivyo sasa. Lakini sawa basi. Otherwise nimekutafuta. Unajua madam alikuwa ananiambia kuna nini zimeblock. Hata sikuwa nimeona, but niliangalia nikaona ni zimeblock. Utakuja kututengenezea. Sio nitakuja, nimeongea na plumber lakini kama hayuko around utakuja ututengenezea. Ni sawa, ni sawa, haina shida. Sasa sasa unajua wewe maneno yako imekuwa ngumu. Siwache. Niko na story. Story ni gani? Kuna kamhindi niliona ulipea nyumba huku juu. Sasa huyo. Sasa unajua huyo. Huyo unajua amehamia hapa juzi. Na anakaa vizuri. Na anaendesha Vox. Kaiga kirekega fiu, fiu fiu. Yaani sasa anaendesha na unajua kwa na gari. Hai hii ni gari kama hii ka Volkswagen sini yake. Na wewe ndio huko ni wezi ni connect. Sasa unajua niliona nani? Nataka nitoke Nairobi bila mtu. Niliona Priscilla ameingia huko, but nikamuuliza ni nini kinaendelea. Sasa unajua mimi nataka tuomoke pamoja hapa. Ujue hako kakinieka vizuri. Kakoiga wega. Na mimi unaniweka, si ndio? Vizuri sana. Sasa sasa unajua wacha aliniambia nimuoshe gari na ninataka nifanye hivyo. Sasa nitamuongelesha nimwambie wewe ni kazini yangu. Si ni sawa. Namwambia wewe ni kazini yangu aku upgrade kazi sasa utoke hapa. Hapo ufanyiwe vizuri. Namwambie anipe kazi huko kwake. Akinipea mimi nitaenda tu nimseduce Sawa. Hivyo tu. Alafu na nani? Nani si yako na mimba? Haujaona imetokea? Anaficha. Ana mama chapa. Nilisema na nilisema. Na unajua Karo si alikuwa ananipinga? Si alikuwa ananipinga. Hata huyu nani wangu si alikuwa anakataa. Na unajua nani? Alafu unajua wale wanakaa huku nini fourth floor hapo. Hapo kwa stairs hivi. Wale wanapiga nanga usiku. Ule mwenye jana sasa imekuwa mambo, imekuwa disaster. Kwani mzee alikunywa kitu? Sasa si ni huyu alikuwa anagonga mwingine. Mama anagonga mzee. Haya. Sasa mzee nikampata hapo ametoroka nini. Na unajua mimi sipendi vita. Nikamwambia wewe mzee anachapwa. Anapigwa. Wanaume huko wanaumia. Ndio maana nimepatana naye asubuhi amevaa hizi magogo hizi za black. Alafu unajua kuna kitu nataka tena uambie. Ninahamisha watu madeni hapa. Na watoa kwa hii na weka kwa hii nyingine. Sasa uko na kampia. Sasa wewe na kero ndo. Sasa hii nahamisha watu. Sasa hii atupa hii hata imeisha sana. Usinisikie. Unajua hawa dosi wako hako kwa hii. Na nataka kuhamisha huko majina peke yake. Sitaki kuweka deni. Sasa uambie waamalize hiyo nini. Pesa ya manji. Sawa basi. Utakuja kutuangalia. Ni sawa, nitakuja sini. Dosi yake wewe si sahi. Dosi yake kuja. Unajua akitupata huko ndani hata kusema nini. Sawa. Sini pala ni sawa tutaongea. Sawa. Masaa zingine. Sasa wewe alafu hiyo mchele weke. Yeah.